tulikuwa tunaongea hasa mambo ya uchaguzi, vile kampeni zinavyoendelea, tunataka vile tunataka usalama, vile tunataka watu wa conduct kampeni zao among themselves. Hawa aspirant wetu tuko na wao hapa, tumeweza kujadiliana vile tutaweza kufanya kampeni yetu kutoka sasa mpaka tu wakati wa kupiga kura. Hawa tumesikia kwa sasa bursaries, si wengine wanalalamika, hawa wengine wanasema MP wa sasa anatumia bursaries kwa kufanya kampeni, lakini kwa sisi ambaye MP naye bahati mbaya leo hakuwepo kwa mkutano, au tunaweza kuangalia kwa sababu bursaries ni pesa ya serikali, inatakikana ifaindi kila mtu, si upande mmoja ama mwingine.